السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumpamba Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake za ukamilifu, sifa za kuhuisha na sifa za kufisha, hizi sifa hakuna anayeweza kumiliki isipokuwa Allah peke yake. Yeye peke yake ndiye mwenye kuruzuku uhai, hamna nafsi inayepata uhai ila kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile hamna nafsi inakufa au inafariki ila kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zote al-umur al-haya wal-mamat biyadillah, uhai na umauti upo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa yoyote mwenye akili, na kwa mwanadamu yoyote mwenye akili, hii ni dalili tosha kujua kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake. Katika kufisha tu na kuhuisha, kuna alama na dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-wahid al-qahhar, ni mmoja mwenye nguvu. Hakuna katika majababira waliotangulia ila qiyam saa waliweza kufata sifa kama hii. Mengine wanaweza wakajaribu, lakini sifa ya kuhuisha na kufisha na kuruzuku, hii ni sifa ya Allah peke yake. Na vile vile hatuna budi ila kumsalia kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, بل كم صلي امتومي صلى الله عليه وسلم هي اعظم قربات الى الله. كم صلي امتومي صلى الله عليه وسلم ني كاتكا جامبو كو كبيسا لكوجي كروبيشاكو الله سبحانه وتعالى. لكن ما للاسف عباده هي يكم صلي امتومي صلى الله عليه وسلم ام سهوليك ليو نوانغابي كاتكا سيس ونم صلي امتومي صلى الله عليه وسلم عباده كفوا ام الله سبحانه وتعالى yeye mwenyewe kaitilia mkazo pindi aliposema inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kumsalia mtume jamani, sio jambo la maskhara, bal ni jambo la kukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi za bwana mtume swalla allah alayhi wa sallam nyingi tu katika fadhaili ya kumsalia mtume, inaondoa humum na qalaq na waswas katika moyo wako, na katika riwaya nyingine inakusaidia wewe kulipa deni unapokuwa wewe ni madyun, una humum na huzun na ahzan. Alaika bisalatu ala nabi, msalie mtume sallallahu alayhi wasallam. Na baada hayo, ndugu zangu katika iman, hakuna wasia mzuri ambaye wasia katuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kawaamrisha mitume vile vile, na ni wasia khalida, taqwa Allah
watu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu, kumuogopa Mwenyezi Mungu ni kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bas, wao ukifanya amri, Allah amekwambia sali ukasali, amekwambia ufunge ukafunga, amekwambia kaa mbali na riba, kaa mbali na zina, ukifanya hayo basi wewe ni katika njia ya wacha Mungu, njia ya takwa. Na ukitaka fauzi fil dunya wal akhirah, alayka bi taqwa Allah. Ukitaka riziki, ukitaka saada, ukitaka kila kitu cha khair fil dunya wal akhirah, alayka bi taqwa Allah, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, la shak kwamba kabla sijaingia katika khutba, ni furaha kubwa kabisa kuwa leo ndio khutba ya pili katika msikiti huu, na ni neema adhim ambayo tunafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujaalia kupata nyumba nyingine katika majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal leo nenda katika ulimwengu wa Kiislamu, angalia dhiki ya misikiti, watu hawana misikiti, na ile misikiti wanayo ni midogo, misikiti na taabu. Lakini leo misikiti Allah Subhanahu wa Ta'ala katujaalia msikiti wasi'a, msikiti mkubwa. Wajibu wetu wa kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sisi kufanya wajibu wa msikiti, na wajibu mkuu wa msikiti kwanza kabisa ni kusimamisha sala. Sala tano isitupite ila fil masjid. Hatuna hoja ndugu zangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuletea neema. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfik katika hilo, na vile vile wale waliohusika katika kujenga msikiti huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie biut fil janna, na awapatie saada fi dunya wal akhirah. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani madha. Ramadhani imeondoka. Bal sasa hivi tupo katika kipindi cha lala salama. Shawali natuaga. Na kabla sijaingia katika kuzungumzia, jua kwamba Shawali imebaki siku saba au sita. Kwa yule ambaye hajafunga sita, basi aanze kuanzia kesho kufunga sita. Hii ni fursa adhimu. Haujui kama mwakani tena utakuwepo, mwaka ujao kama utakuwepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhan thumma atba sita min shawal kana ka sawmu dahr. Atakayefunga ramadhani kisha afatanishe na sita, siku sita katika mwezi huu, atalipwa ujira wa yule mtu aliyefunga mwaka mzima. Ndugu yangu katika imani, usipoteze fadhila. Na wale hawajamaliza wajitahidi, msijivute vute kwamba nitaanza kesho, nitamalizia kesho. Maliza ufanye mengine, kuna mambo mengi ya kufanya. Ukishamaliza sita, kuna ayamul bidh, kuna Jumatatu na Alhamisi, kuna siku nyingi za kufunga. Usikupite fursa hii, usikuwe ni mtu akupeleza mambo kesho, kama anavyosema mwenye kusema, ghad ni ayamul ajizin, watu wa kesho kesho ni watu wavivu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni tanbih kwamba tumebakisha siku saba. Kwa yule ambaye anamalizia, amalizie, na yule ambaye hajaanza, nafasi ipo kuanzia kesho. Ikishapita kesho, ndugu Muislamu, usilaumu isipokuwa nafsi yako. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani imekwisha, lakini ibada hazijakwisha. Ramadhani yule Mola ukimwabudu, Allah yule ukimwabudu, ndio Allah anayeabudiwa miezi yote, kama alivyosema mwenye kusema, man kana yaabudu Ramadhan, ambaye anayeabudu Ramadhan, Ramadhan kadintaha, Ramadhani imeshakwisha. Wa man kana yaabudu Allah, na yule ambaye bado anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apate kujua kwamba Allah hai daiman la yamut. Ibada zinaendelea baada ya Ramadhani ila qiyami saa. Ndugu zangu katika imani, ukitaka kujua kipimo chako cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, jiangalie tangu Ramadhani imekwisha, Ramadhani imekuathiri kiasi gani, Ramadhani imekubadilisha kiasi gani, Ramadhani imebadilisha akhlaki yako kiasi gani, Ramadhani imebadilisha muamala wako kiasi gani. Ama wewe ni yule yule kabla Ramadhani, muamala wako unanunua na kuuza kwa njia sawa bila ghish, unapozungumza na watu unazungumza maneno ya sidq au unazungumza uongo? Mtume sallallahu alaihi wasallam
ametuambia maneno ambayo tumepata mafunzo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam yada qawl zur wal amal bih wal jahl falaysa lillahi haja fihi an yada ta'ama wa shara. Yote ambaye hatoacha qawl zur, zur ni urongo, fitna, ghiba, namima, yote hayo yanaingia katika qawl zur, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hana haja na wewe kukanja. Bimaana katika Ramadhani umepata kufanya mazoezi, tadrib ya kuwa na akhlaq na tabia njema, ya kuchunga lisan. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hasami mtu neno isipokuwa yale maneno yote yanaandikwa, yote kama anavyosema Imam Ahmad kwamba maneno yote, akala sharaba dharaba, yote musajjal. Ndugu zangu katika imani, imekubadilisha vipi Ramadhan na unaendeleaje? Hali yako ni vipi sasa hivi? Je, hali yako ndani ya Ramadhani na sasa hivi ni ile ile? Unaendelea na ibada? Unaendelea na qiyamul layl? Unaendelea na sadaqa? Unaendelea na tilawatul Qur'an? Unaendelea na amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar? Unaendelea na akhlaq ambayo ni nzuri, au umerudi katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza? Kwa nuzo katika iman hii ni kipimo. Jiekee wewe mwenyewe, jiulize, mimi hali yangu sasa hivi ni vipi? Je, nipo katika yale mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au yanamghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala? Duzan katika imani, khutba leo nataka kuzungumzia baadhi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, khamsa au arba nasaya al-Qur'ani, nasaya wasiya au nasiha ndani ya Qur'ani, aya tano biidhnillah. Laalla hizi aya lao tukishikamana nayo tutaweza kukaa katika njia sawa, tutapata nguvu, tutapata taufik, kwa sababu hakuna khitab wala hakuna mawaidha zaidi mawaidha ya Allah subhanahu wa ta'ala. An-nasiha al-ula, nasiha ya kwanza ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan. Allah subhanahu wa ta'ala ananionya mimi na wewe tusifuate, si kumfuata shetani, hata zile nyayo zake, zile footsteps zake usifuate. Na footsteps zake zinampeleka mtu wapi? Zinampeleka mtu katika maasi. Na huyu kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tusimfuate? Kwa sababu ash-shaytan ni adui wetu wa jaddi. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, inna ash-shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui na nyinyi mumfanye kuwa ni adui. Na shetani ni adui ajibu, haumuoni na macho yako, shetani humuoni na vile vile anaingia katika mwili wako, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ash-shaytan yajri ibn adam majri ad-dam, shetani anazunguka katika mwili wa mwanadamu kama vile damu inavyozunguka katika mwili wako. Haumuoni yeye, anakuona na kabila lake na watoto wake. Shetani anatuona kisi atumoni, adui ambaye humuoni. Alafu adui mwenyewe yuko ndani yako, anakumaliza ndani kwa ndani. Huyo ndio shetani. Leo unakuta msikiti huu na msikiti ule hawaelewani, msikiti huu na ule ni adui, kabila hili na kabila lile ni adui, nchi hii na nchi ile adui. Kwa nini? Allah hajatuambia wazi adui yetu ni nani? Ametuambia wazi kabisa kwamba shetani ndio adui yenu mubin, adui aliyeko wazi kabisa. Na huyu shetani al-la'in anachotaka kwa Allah, kwa wanadamu, ni kuwatoa waja wa Allah, kuwapeleka katika moto wa jahannam. Na sifa yake kuu, yufarriqu bihi baina al-mar'i wa zawjihi, jambo la kwanza anamtenganisha bibi na bwana. Leo nyumba ngapi zimevunjika kwa sababu ya shetani? Mtu anaingia nyumbani ana hasira zake, hajaingia na adhkar, anakosana na mke wake, anampiga, anampatia talaka. Wangapi tumeona leo? Unamuuliza ulipoingia nyumbani uliingia na dua ya kumlani shetani? Anakwambia la wallah, basi uliingia na shetani ndani ya nyumba. Matokeo yake talaka. Mama amezaa watoto 6-7, anaachana na mume wake kwa sababu ya kijiti ya kuchokonoa meno, toothpick. Jamaa ameingia ndani ya nyumba, ameona nyumba haijakaa sawa, anamuuliza mke wake, kwa nini nyumba chafu? Uchafu gani? Ameona toothpick. Akajibishana na mke wake, wakapigana, akampa talaka. Sheikh anamuuliza wakati wanafanya sulh, wewe ulipoingia ndani ya nyumba yako
ulisoma dua ya kuingia? Akasema la wallah. Basi akamwambia uliingia na shetani, shetani amesababisha wewe ukavunja nyumba yako. Na katika sifa yake nyingine shetani yaamur bil fahsha ya'idukum al faqr, kwanza shetani anawatisha nini na umaskini. Ukitaka kutoa sadaka shetani anakutisha, anakwambia wewe bwana utafilisika bwana, huyu bwana usimpe bwana, itapungua mali yako. Ya'idukum al faqr. Na Allah subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma naqasa mali min sadaqa, mali ambayo inatolewa sadaqa haitoisha. Na shaytani ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fuhsha, kisha anawaamrisha ninyi kufanya uchafu, az-zina wal-liwat, na mambo ya kumghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tukae mbali na shaytani, na shaytani anajua kwamba katika mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe waislamu madhambi yao. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla layla, hakika katika mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala anafuta majina ya watu, orodha ya watu ya kwenda jahannam katika mwezi wa Ramadhani, watu wameondolewa katika moto wa jahannam. Shaytani anajua haya, shaytani anajua kwamba nyinyi mmepata lailatul qadr ama ni khairu min alf shahr, ya hataki hayo, anataka murudi katika hali mbaya ya kumghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo an-nasiha al-ula, nasiha ya kwanza, wala tattabi'u khutuwat ash-shaytan. Ama nasiha ya pili ya bwana ya Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno au hikaya ya yule mwanamke aliyokuwa Makka akishona nguo zake, akishona nguo mchana na akiajiri wafanyakazi kushona nguo. Inapofika jioni zile nguo wanazivuruga, wanaziharibu, wanazifumua kwa lugha ya Kiswahili. Yaani nguo imeshonwa vizuri, anaanza kuiharibu ile nguo, badala ya kutoa sadaka au kuiuza ile nguo anaiharibu. Siku ya pili wanashona nguo zingine. Huyu ni mwanamke alikuwa akifanya mambo haya ndani ya mji wa Makka wakati wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuambia hikaya ya mwanamke, anasema wala takunu kallati naqadhat ghaslaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msije mkawa kama yule mwanamke alikuwa kishona nguo kisha anaharibu zile nguo zake. Walillahi almathali al'a, na Mwenyezi Mungu apigwe mfano. Lakini hii aya inakwenda sambamba na yale mambo tumefanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Watu wamefunga, watu wamesali, watu wamesoma Qur'ani, tumefanya mambo mengi mazuri, alafu tunakuja kuharibu amali zetu zote. Unaharibu amali zako kwa kumuasi Mwenyezi Mungu, kwa kukataa kufuata amri za Allah. Shaytani anataka wewe uharibikiwe, uje siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala akwambie amali zako zote ni habaa manthura wa iyadhu billah. Kumuasi Mwenyezi Mungu anataka wewe ufanye yale mambo mema uliyofanya, sala yako, tarawihi yako, yote iharibike, akurudishe katika hali mbaya ya kuharibikiwa amali zako, ili uwe katika watu wa motoni wa iyadhu billah. Na sababu mbili kuu za kuharibikiwa na amal ambazo shetani anataka mimi na wewe tufanye ni kwanza kumuasi Mwenyezi Mungu kwa siri. Pamoja na kumuasi Mwenyezi Mungu kwa dhahiri ni mbaya zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ummati muafa illa almujahirin, hakika umma wangu wote watasamehewa na Allah isipokuwa wale ambao watafanya maasi wazi wazi. Mtu anakwenda wa iyadhu billah, anazini barabarani, anakunywa pombe barabarani, kisha Allah amemstiri, amekwenda kufanya maasi mbali, anakuja kuwaeleza watu, jana nilifanya kadha na kadha, nilizini nikakunywa pombe, Allah amekustiri wewe, unakuja kuwaeleza watu kama hawa, Allah subhanahu wa ta'ala hatawasamehe ikiwa utakufa katika hali kama hiyo. Na katika dalili nyingine ambayo inachangia kuharibikiwa amali zetu kama yule mwanamke alivyokuwa kiharibu nguo zake ni mtu kumuasi Mwenyezi Mungu kwa siri. Na leo hili ndio jambo ambalo limetukumba sote sisi. Sisi tunamuasi Mwenyezi Mungu leo kwa wingi kuliko zamani, kwa sababu tunatumia zile neema alizotupatia Allah kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Zamani ilikuwa hakuna simu, zamani kompyuta zilikuwa chache. Leo kila mmoja ana simu yake ya mkono, ana jawal, ana kompyuta yake, ana laptop yake, ana tablet yake. Lakini hizi neema ambazo Allah ametupatia
badala ya kuzitumia katika njia nzuri tunamuasi Mwenyezi Mungu kupitia hayo. Mtu anakaa katika nyumba yake, watoto wake wako, mke wake yuko, amekaa kwenye kona moja ya rumi yake, anaangalia picha khalia, picha chafu, picha za ngono, picha za kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, au ana chat anazungumza na mwanamke ambaye sio halali yake, au mwanaume sio halali yake, akidhania kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hamuni. Fa aina Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko wapi? Unamuasi Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba yako, hakuna anayemwona lakini Allah anakuona. Ndio Mtume akasema kuhusiana na watu kama hao wenye kufanya maasi kwa siri mbele za watu, hakuna watu wazuri kama hao, lakini wapo kwa peke yao wanamuasi Mwenyezi Mungu vilivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi li sahihi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ya'lamanna aqwamun ya'tuna yawm al-qiyama bihasanatin amthal jibal tuhama bayda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nitapata kuwajua watu, nitaona watu siku ya kiyama wana alama gani, watakuja na hasanat, thawabu ya salah, ya zaka, ya hajj, ya umra, ya tilawatul Qur'an, kamthali jibal, mfano wa jabali. Kisha Mtume akasema fayaj'ala Allah haba'an manthura, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaziharibu zile amali zote za sala, za kufunga, za hija, akazikataa. Thuban radhiallahu anhu, mmoja katika sahaba alikuwa pale, akashtuka akamwambia, ya Rasulullah, sif lana, tueleze hawa ni kina nani, hii ni hatari, wewe ufanye amali zako kisha siku ya kiyama unaambia hauna kitu, hii ni jambo la hatari. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, khasara yake kweli kweli ni ile ambaye mtu atapata siku ya kiyama, yeye na bibi yake na familia yake na kabila lake wanaingia katika moto wa jahannam. Hiyo ndio khusran almubin, na amali kuharibikiwa. Mtume akamwambia, ya Thuban, innahum ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu, wa min jildatikum, ni ndugu zenu katika iman, na vile vile ni ndugu zenu katika damu, na sifa yao yakhudhuna min al-layl kama ta'khudhun, hawa watu wanasali mpaka qiyamu al-layl. Na mnajua fadhila ya qiyamu al-layl, afdalu salah ba'da al-maktuba salatu al-layl, sala bora baada sala faradhi ni sala usiku qiyamu al-layl. Wa sharafu al-mu'min qiyamuhu bil-layl, mtu kupata heshima ni kusimama usiku katika qiyamu al-layl. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya'khudhuna min ya'khudhuna min kama ta'khudhun, walakin, sikia sifa yao, kitu gani wanafanya hao watu, kwa nini amali zao zinakataliwa, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anajalia amali zao zote ni haba manthura, walakin aqwamun, hao watu idha khalu bimaharim Allah intahakuha, hawa ni watu wanapokuwa peke yao hakuna mtu anaoona, wanamuasi Mwenyezi Mungu vilivyo. Hii si jambo liko leo, bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu anaijua nafsi yake. Unapokuwa peke yako na simu yako unaangalia vitu vichafu, tena wengine hawaangalii wakatosheka, bali wanasambaza, wanatumia wengine kwa kila maasi unayofanya wewe, na ukaisambaza kwa kila atakayepata, unapata dhambi. Klip inaweza ikazunguka zaidi ya watu milioni 5. Madhambi ya watu milioni 5 utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Umetuma picha chafu kwa rafiki yako, rafiki yake akatuma kwa mwingine, akatuma kwa mwingine, akatuma mwingine, ikafika zaidi ya mamilioni ya watu. Hizo dhambi zote utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwenye uzan katika iman, wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, tusiwe kama yule mwanamke ambaye alikuwa akitengeneza vitu vizuri nguo zake kisha akiziharibu, na sisi tusifanye amali njema kisha tukaharibu amali zetu kwa kumuasi Mwenyezi Mungu kwa siri na vile vile kwa dhahiri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfir rabbakum innahu huwa al-ghafurur rahim fastaghfiruh.
لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد لزنقت كيمان نصيحة يتاتو نمانينو يا الله سبحانه وتعالى نمانينو هايا نمانينو أما يمالينغو أليتوم بيسيسي الله سبحانه وتعالى إلى التكليف أما يمكلفش ومنادام ونجني نعبادة الله سبحانه وتعالى نسيبه وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون هتكومبا مجني نوانادام اسبقوكم وابود الله بكياك العبادة ني عبادة ني ثمرة ني متند يا إيمان يمتو ونفزيدك ونا إيمان ني ومتند ياكو يا عبادة نكو منجي هسي عبادة baada kukuamrisha ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukuacha hivyo akasemaje wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin mu'abudini mola wenu mpaka al-maut iwafikie yani ufanye ibada mpaka kufa kwako mpaka siku ile utakutana na mola wako wewe uko hali ya ibada na leo mnaona walillahi alhamd mitandao leo unaona baadhi ya mambo tukisoma tu katika vitabu tukisikia watu wakisema tu kwamba fulani alikufa akisoma Qur'ani fulani amekufa sajid fulani amekufa hajj leo unaona kabisa kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala na kila muislamu anatakikana kuna matamanio kama hayo na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akufishe katika hali ya ibada wa tasawwur مات وأنت ساجد لله وأقرب ما يكون العبد لله هو ساجد وما يكفه من سجود وما يكفه حج وما يكفه نصوم قرآن وما يكفه وما يتوقع كصالي وما يكفه ونالك كصالي الإمراني وما يكفه كتك حال يا عبادة هي لنوم الله سبحانه وتعالى أنا تكك وتوقع كو سيوزي أو بالأكس labda nikisema kwa lugha watu tofauti opposite yake ni mtu kuwa na suul khatima kufa katika hali mbaya ya kumghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na ukitaka kujua haya ya mwisho mbaya wa wanadamu aiyadhu billah waulize isalu tabib waulize madaktari au waulize maskari traffic au waulize wale wenye kuuguza wagonjwa awe angalia katika mitandao watu baadhi yao wanakufa katika hali gani wala sabili mithali labda niwape kisa mara mingi nimependa kukirudia lakini ndani yake kuna ibra hususan kwa shababu vijana wa Kiislamu mmoja katika maghsala ya kuosha amwat anatuhadithia kwamba kijana mmoja aliletwa kijana wa Kiislamu miaka 23-25 mat amekufa ameletwa paka